Oh, at you lock my world. At you bila mimi naweza kufa. Siko wai saizi. Ule be mwenye ulikuwa unatuwekea hapa status, malo umemweka FB, malo ukamweka Instagram, eti ukituonyesha vile mtu aiachana. Na mbona mliachana saizi? Saizi naona niangalia hapa na najua mliachana. Lakini hii mapenzi, malo umetuwekea caption fulani hapo, status hapo, you lock my world. World gani? Na ushaacho saizi already. Saizi mimi na wewe difference iko nyaya, wewe ni single na mimi niko single. Nilikuambia ngana kutaka ukajifanya nikakwambia mtaachana ukajifanya mwezi waachana. Sasa hizi tunaongea sasa hizi nikaa umeacho na nini nikondolea macho hivi. Mimi najua uliacho na kaa unanitaka pia unaweza ni inbox. Juu kuna venye uliacho ukaacho. Sasa pia mimi siwezi kutaka juu uliacho. Pia nikakwambia so sijui sisi ndio wenye tuko. Ukadhania ni uongo. Pia sisi wenyewe hatuko. We pambana na hali yako na usingo yako. Juu tamia nikutaka ulijifanya unitaki. We tembeza. Alafu kuna ingine utuwekenga sijui, oh, you lock my world pale FB. Ukaeka picha yake na caption ingine sijui nini, my base, sijui nini. Saizi tunaongea, saizi nikaa umeacho. As in, we na mimi, difference yako mi na mimi ni sauti. Mini yangu naongea hivi na unaongeanga vingine. Na we saizi nikaa ushaacho. Ushaacho.